kwa Ramapithecus mwenye anaitwa Gachagua. Na Homo sapiens Ruto. Hao ndio naenda kwao direct. Juu mkiniambia vitu za kusema ati Ruto amewaambia ati kuna miradi amekamilisha 51%, zile ni zile, hiyo miradi ni zile tear gas zenye alikuwa anarushia watu. Na kuna kitu mnasemanga hapo, nasikia mkisema ati ndugu ya Yesu mdogo Ruto. Unajua Ruto alisema nani? Yesu alisema akirudi atarudi kama mwizi. Lakini kitu ya kushangaza, alituma mfuasi wake Homo sapien Ruto akuje kama mwizi. Sasa ile style yenye alikuja nayo, akakuja akapora, baada ya kukuja kama mwizi tumconfirm, akakuja akapora sana, akasahau njia ya kurudi mbinguni. Sasa ndio kwa sababu nasikia anasema either we urudi kwenu ama uende mbinguni, uende umconfirmie hiyo njia kama iko sawa. Ramapithecus huyu mwenye nashanganga, Ramapithecus huyu Gachagua. Gachagua wewe, Ramapithecus wewe. Narudia, Ramapithecus. Kila mara wewe ukiongea, mimi siogopi bwana, mimi siogopi, mimi ni Mluhya bwana. Wewe tulia kwanza. Mimi nashangaa pia wewe ukipenya tu meno kama ng'ombe ndume yenye imeona kika ukisema ati umetenga. Surely. Ndugu wa Yesu mwenye ulitumwa na Ruto, Homo sapien. Mimi naambia hivi. Kitu ya kwanza jana nilishangaa, mtu mwingine akituambia hapa hii serikali inafanya kazi. Waje niwaambie wale wenye watu mnasemanga ati Waluya, sisi tunapenda kukula. Waje nikuambie, hao watu wa Bungoma, hao wa Bukusa, hao si wa Kenya kwanza, mkae mkijua hivyo. Hao ni Waganda. Sawa. So mkiongea, ongeeni kwa hao Waganda, msiongee kwa Waluya. Wewe ukiangalia kwa hii government ya Ruto ameweka watu wa gani na watu wa gani? Ukiangalia ni Muganda Wetangula. Ukienda kwa nini? Security. Wacha sasa security. Ameweka alishababu pale. DCI ameweka alishababu. Kenya Police ni alishababu. Sasa nyinyi mtuambie Kenya si ni alishababu? Na mimi siogopi, mimi si yule mwenye nitakuja kusema hapa alafu kesho niamie kwa Homo sapien. Ama niamie kwa Ramapithecus. Mimi siwezi nikahamia kwa Ramapithecus bana. Wewe face camera bana. Wewe tulia. Kama unataka kuja kuongea ukuje uongee. Serikali aone sura yako. Sasa unajua kuna watu wengine hapa, baadaye waende wacheze na watoto kwa plot, wanakuja kucheza na watu wazima. Wacha jamaa aongee. Acha niongee. Uongee. Mimi nakuja na malizia hivi nikisema hivi. Maneno ya Ramapithecus na Homo sapien ni kutenga-tenga, mkitenga. Bwana endeni mtenge mabibi zenu. Mali imefika mtajitenga nyinyi wenyewe. Juzi Homo sapien na bibi yake wakasema ati wake wa nini, watu wa Mount Kenya. Ati wanaume wameshindwa nguvu za kiume jiwa na kunywa pombe sana. Sasa nikuulize wewe Ramapithecus, uko na nguvu za kiume? Kama uko na nguvu za kiume, bibi yako kwanza. Mimi nashindwa na Dorcas, sijui uliona nini kwa huyo Ramapithecus na hiyo sura yake. Wewe uliomba tu na Mungu akakuonyesha tu huyo, ama huyu ndugu wa Yesu ndiye alikuonyesha? Wacha niachie hapo.